وقفتني وقع عليها وقفتها وشوف Asa ndo nini lakini mtu pombe anywe yeye karaja nife mimi. Lakini usi na chumba chake, anashindaje kwenda kulala kwenye chumba chake, anakuja kulala kwangu. Nimespenda hivi. Ukisema utaonekana wewe mkorofi. Aya sasa na naye leo sami jamani. Una. Jitu nini na kuruma nje. Mungu. Hasta piki umundani. Miku shika matapishi ndo siwezi kabisa. Uwe mtu na chumba chako. Umelewa kwa staleza kuwe. Basi nenda kari chumba ni kwako. Unda kwenye chumba cha mwenzako. Na miki shweli sana liungelea. Wewezi kani. Mtu ujachi. Mina laaga hivu. Misha zwana haa hivu. Na wewe huku tena na wewe umepotea njia. Hichi chumba chako. Wewe umeshaniuki kwa wewe. Hivi ni mama tatizo gani lakini? Ni hamna vyumba vyenu ni. Au umekuja huku unataka nifanye nini? Maana siwaelewi, nimekuta mwenzio na wewe ume Auna chumba chako? Sijui huyo. Wewe una chumba chako? Okay, leo siku. Okay, gani chumba chako? Hebu amka angalia huyu ni mazingira yako. Sio nimesikia, mnataka mnifanye nini? Au nyie mna njama gani? Basda wewe mimi nalala tu. Nakwambia niondoke. Kabla sijapiga kelele nitamjomba aje huko ndani. Sio nimesikia nyie haiwezekani nyie mtoke huko kote mseme mmekosea chumba. Mbona kama mara ngapi mna vyumbani kwenu? Leo mje mlaini huku kuna chumba changu nyie mtafuta nini? Chumba cha mwanamke nyie mtafuta nini? Na wewe si mtuache tu. Sio niwaache, mimi nalaje na nyie. Afu mnavamia tu gafa tu mnajiingilia tu vitu vyangu mimi nimeweka ovyo mkivikuta huko ndani. Kwanza na itabia ni adhali. Kwanza huko ndani kuna sheria gani iliyoandikwa kwamba unaingia chumba chote tu unalala? Blaze amekuaje mpaka kwa kuja kulala huko? Mimi bwana nimekula vitu vyangu mimi kutanipotea nikuja huko. Kwa hiyo kwa mama zako hizo mtu mmoja wale huko, si ndio? Sema scampani tu, tutulaleni tu acha tulaleni. Mmesikia mimi naogopa? Mmesikia mimi naogopa? Sasa usikuote tu ndio hivyo kwa vipo ni
mama. Nini? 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 Mataka mfanye nini? Mataka mpate nini? Sita naita mjomba. Mjomba mwenye naye katulia sasa hivi. Ni kwa nini mtoke kwa mjomba nale huko? Hivi unajua mjomba kijomba ni bonge nyi mna kesi nyi. Sasa ndio maana tusamee. Tuale tumalizie usiku. Ni wasamee malizie usiku hapa. Sasa tumalizia tu. Mjomba. Sasa ngapi? Sasa sio sisi, ni pombe ni sigara. Mimi ni pombe. Ni sigara. Sio sisi, sio. Yaani mnasingizia vitu. Sikio, masikio. Yaani wewe tuacha tu. Ah, tunaingia mpaka masaa machache kunakuja. Ah, ndio kenyi.